dunia ya Kenya si mlima peke yake, wale wengine wanachuna kivyao. Kwa hivyo na sisi tusije tukulete joto kwetu, tuweze kuunga His Excellency the Deputy President, tumpatie joto, tuweze pia na sisi kupata keki yetu. Na tunakushukuru sana Bwana Deputy President, haukutuangusha, uliweza kunegotiate na tukapata keki. Na ndivyo siku ya leo tunajivunia, tuko na waziri wa kilimo hapa na mawaziri wale wengine. Na tunakuomba shikilia hapo hapo, na tuko nyuma yako na hatubanduki. Na tutataka kuashiria kwamba tukienda hatu wengine tutakuwa pamoja, na nguvu yetu ni umoja wetu. Asanteni. Mheshimiwa naibu wa rais, kanisa, familia Mpuri na wakazi wote wa Meru, hamjambo. Hamjambo tena. Yangu ni machache. Kwanza nilete rambirambi kwa familia Mpuri na niseme ya kwamba njalia mjalie ujasiri wa kukambidhi mawimbi na vishindo vya huzuni, na nafasi ambayo imeachwa na mzee Kaveria, Mungu atajaza hiyo nafasi. Jambo la pili, mimi nitasema tu katika kitabu ya Kutoka 17 kuanzia mstari wa 11. Tunasoma vile Musa wakiwa na Joshua walikuja, maandui walikuwa Amareki. Na kwa sababu Musa alikuwa mzee, wakati wote alikuwa anainua mikono yake juu, Waisraeli walikuwa anashinda. Na akishukisha mikono kwa sababu ya kuchoka, kwa Mareki walikuwa anashinda. Wakati Haruni na Huri walipoona venye Musa anateseka, wakamshikilia mkono usiku mzima mpaka wakashinda. Siku ya leo tunajua tuko na Musa hapa ambaye ni mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sisi watu wa mlima lazima tumshikilie mkono na yeye aweze kushikilia rais, ili tuweze kushinda kama watu wa mlima. Mheshimiwa rais, uswahilini wavuvi wapweza ukutana mwambani. Na sisi wakazi wa mlima Kenya, mahali tunakutana mlimani. Na ninge wakati tunapokutana, na ni vizuri utusikanishe, tuweze kusimama na kuongea mambo yetu mkiwa na mheshimiwa Ruto. Na nikimalizia, mimi hapo awali mheshimiwa rais nilikuwa MC wa Kirinyaga. Na nimeona MC wenzangu hapa. Hebu niseme ya kwamba nyumba inajulikana na mwenye amelala, sio mwenye amekuja. Na kuna wakati ilifika tukasema kufa makanga kufa ndere, hata mtoto akizoea kukunja ngumi huwa anagongwa kama mtu mzima. Asante sana mheshimiwa rais. Asante sana mheshimiwa Murango kutoka upande wa Kirinyaga. Sasa namkaribisha mheshimiwa Medhu kutoka Nyandarua County. Asante sana mheshimiwa Aburi, mheshimiwa naibu wa rais, your excellency, familia ya mzee, pamoja na kanisa na watu wa hapa Meru, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu mimi ni Senator Medhu kutoka kaunti ya Nyandarua, senator mchanga zaidi hapa Kenya. Nataka nifikishe rambirambi zangu kwa familia ya mzee. Mambo ambayo amesemwa tumepata kujua, ni mzee ambaye ameishi maisha mazuri sana. Your Excellency, kwa sababu pia tunataka kuokoa muda, mimi nataka pia niseme jambo moja tu. Kama vile viongozi wenzangu wamesema, leo tumeamkia kusoma kwa magazeti, watu wengi wamekasirika kwa sababu umeongea maneno ya sisi kushikana. Kwa sababu umesema watu ya mlima ni lazima tushikane na tukae pamoja, hasa wajamaa wengine wamekasirika sana. Nataka nikuombe mheshimiwa naibu wa rais, wakati mheshimiwa rais anashikanisha Kenya nzima, itakuwa kazi ngumu kama atashikanisha Kenya nzima tena akuje kutushikanisha sisi. Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye rais wa hapa mlimani. Shikanisha sisi na hapana ogopa. Na hiyo biashara ya kushikanisha, watu wa gazeti waandike, watu wa redio waandike, usiwache. Usiwache na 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 usiwache. Usiwache na usiwache. Ukanyangia hapo hapo na uendelee hapo hapo, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu kutoka Nyandarua, kutoka hapa maripote, wewe ndiye kiongozi wetu. Usipotusikanisha tutatengana. Jambo la pili na la mwisho, mheshimiwa naibu wa rais, wakati tulipo pale siku moja
na tukaambiwa iko maneno ya mazungumzo. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa nimesema sioni kama kuna haja ya mazungumzo, kwa sababu niliona wananchi walishazungumza tarehe 9 wakasema president anaitwa William Ruto, naibu yake anaitwa Rigathi Gachagua. Lakini mkasema wanataka tuzungumze ni sawa sawa. Lakini iko shida moja tumepata na mazungumzo. Watu wanaozungumza huko Nairobi wanasema maneno prime minister. Tukisikiza leader of opposition. Tukisikiza sijui nani aongezwe tamu. Hatujasikia wakiongea maneno ya miraa. Hatujasikia wakiongea maneno ya viazi. Hatujasikia wakiongea maneno ya maziwa. Kwa hivyo hiyo mazungumzo yote wanaongea mambo yao. Sisi kama wananchi hatuko kwa mazungumzo yao. Wakimaliza wafunge virago waenda nyumbani, watugoje 2027 tuungangane huko mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Senator Murango, MCA huyo ni Senator wa Nyandarua County, na Senator Medu wa Nyandarua County, Murango ni wa Kirinyaga County. Na umesikia vile Senator wa Kirinyaga ameongea, hiyo ndio lugha na tuko pamoja. Sasa nataka kumwakaribisha Mheshimiwa Kirima ndivyo aweze kusema yake, alafu akaribisha Rindikiri, maneno yaendelee namna hiyo. Ningetaka pia kusema Your Excellency, magazeti waandike wasiandike, usitishwe na mtu. Mlichaguliwa na wananchi tarehe 9 asubuhi. Ukawa president akawaeko na deputy president akawaeko. Na kama ni mtu wa kusema ukweli, kama uliona hii mazungumzo haina, sasa usisi uko na nafasi. Si sheria na katiba yetu inakulinda. Usitishwe na mtu yeyote. Thank you very much. Menya unde chakayo. A Kristo Bwana Yesu asifiwe. Uli deni weche mwadhani. Mbele ni shukrani kwa Bwana kunipatia nafasi hii nikawa mbele yenu kuja kuaga rafiki yangu. Niseme asante sana kwa Deputy President kwa kuwa na sisi mchana wa leo. Najua hii occasion ya leo tulikuwa tuifanye jana, lakini tukaona iwe ya leo ili tuwe sisi vile tulivyo leo kama watu wa mlima wote. Kwa hivyo Deputy President asante sana kwa kuja kuingilia occasion hii ya Bwana Simon rafiki yangu. Waziri wa Ngirigacha na wenzangu wa jumbe wote, na hao ma MCAs wenzangu, familia ya Simon na marafiki na watu wa Mikinduli yangu, ni pole tu sisemangu.